mama sokwe aliona mtoto wa binadamu msituni. Baada hapo akamchukua ule mtoto na kwenda kupeleka katika makazi yao. Japo jamii yake ilimkataa, lakini mama gorila ule kamwe hakutaka kumwacha ule mtoto, alimlea kama mtoto wake. Mtoto ule alikuwa katika mikono ya sokwe ule na akijua kwamba yule ndo mama yake mzazi, na alikuwa anakasirika sana pindi akiona wenzake wakijaribu kumuonea mtoto wake. Mama sokwe ule alionyesha mapenzi ya dhati sana kwa huyu mtoto ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Tarzan. Tarzan alikuwa katika mazingira ya ajabu sana, kwani alikuwa ameadapti zile karakta zote za sokwe mtu na alikuwa anaishi kama mnyama. Kutokana na mazingira aliyolelewa, alikuwa na nguvu sana, mpaka chui akimuona na muogopa, anajua kabisa huyu mwamba ni hatari. Na Tarzan aliurisi ule utamaduni wa sokwe mtu, kwani ilikuwa kwake ni rahisi kwa sababu ndo mazingira aliyolelewa. Sasa siku moja kuna kabila fulani ambalo walikuwa wanaishi msituni. Sasa baada ya kupita maeneo haya wakamuona sokwe ambaye aliyekuwa anakula majani, basi wakamvizia na kumpiga mshale wenye sumu. Pale pale akapoteza maisha. Ghafla bwana Tarzan akatokea na kumpiga moja hapo na kumuua pale pale. Sasa taarifa ikafika kwa chifu kwamba mtoto wake amefariki wakati walipokuwa wanawinda msituni. Sasa Tarzan baada ya kuona vile ikabidi aondoke bila kusema goodbye, kwa sababu aliona kabisa atawaponza hawa gorila. Tarzan alikuwa anaogopa binadamu, ila siku moja akashangaa kumuona huyu binti yuko msituni peke yake, na alikuwa ni mzuri sana, kwani huyu mwamba mpaka sasa ana umri wa miaka 15 na hajawahi kumuona mwanamke. Sasa baada hapo akamsogelea yule binti, alafu akaanza kumnusa mpaka binti akaogopa, bwana huyu jamani aje. Tarzan baada ya kuona vile akaogopa, ikabidi akimbie. Sasa yule mwanamke akaanza kumuita. Huyu mwanamke alikuwa anajulikana kwa jina la Jeni. Sasa wakati Jeni anamfuatilia mwamba, akajikuta ameingia katika makazi ya gorila. Wakati wale gorila wanataka kumshambulia Jeni, Tarzan akatokana na kupambana nao, japo walikuwa ni ndugu zake, lakini hakutaka yule mwanamke azurike. Baada ya wale gorila kuona vile, wakaamini kwamba Tarzan amelefti group, yani amewasaliti. We noma sana bwana, mwamba alipokea kipigo kikali sana, sio poa bwana we. Kutokana na kitendo kile, Tarzan baadaye akapata msaada, na huyu binti alimpenda sana mshikaji kwa sababu alimsaidia. Baadaye Tarzan baada ya kuwa mtu wa kawaida, ikabidi ajifunze historia yake ili ajue kwamba yeye ametokea wapi na asili yake ni ipi. Inapoonekana bwana, kuna kipindi babake alikuja Afrika, na kipindi hicho mkewe ndo alikuwa na ujauzito wa Tarzan. Sasa ikatokea bahati mbaya, walipofika porini, mkewe baada ya kujifungua ndo akavamiwa na wale viumbe na kuangamiza wote. Tarzan bwana baada ya kujua ukweli, akajagundua kwamba babake alikuwa ni mtu tajiri sana. Sasa kilichotokea, ikabidi akabidhiwe zile mali zote ambazo ni urithi kutoka kwa babake. Miaka 10 baadaye, Tarzan alifanikiwa kuwa memba wa bunge. Sasa kukatokea wawekezaji fulani wakataka kwenda kwenye nchi ya Afrika ambayo iko Kongo, kwenda kuchukua vitu fulani katika ule msitu ambao Tarzan alilelewa. Bwana, hapo ndo ilikuwa noma sana. Tarzan alionekana kutokubaliana na lile jambo, kwani hakupendezwa na lile wazo la huyu jamaa la kwenda kwenye ule msitu kwenda kuchukua mali, kwani wakienda kule lazima wataua wale viumbe waliokuwepo mule ndani ambao walikuwa ni gorila, ambao kwake walikuwa ni kama ndugu zake. Sasa mwamba akawa anatumia muda mwingi kumshawishi mshikaji ili akubali, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya viongozi katika bunge lao na anajua kabisa huyu mwamba ni mtaalamu na ni mzoefu katika ule msitu, na akana mhitaji kwa sababu huyu mshikaji anaweza akatoa msaada mkubwa sana huko mbele. Basi mwisho wa siku Tarzan akakubali bwana. Sasa Jeni ambaye ni mke wake akajaribu kumwambia kwamba mume wangu huwezi kwenda peke yako, lazima twende wote, lakini mwamba akamwambia kwamba kule ni sehemu ya hatari sana, wewe utakiwe kwenda, utabaki nyumbani. Lakini binti bwana akawekea msisitizo na kusema kwamba haiwezekani, lazima twende wote. Basi safari ilikuwa ndefu, lakini walifanikiwa kufika katika ule msitu wa Tarzan. Sasa bwana Tarzan akamwona simba fulani ambaye anamkumbuka, alikuwa kipindi hicho ni mdogo sana na alikuwa ni kama dada yake. Basi wakawa na namna fulani ya kusalimiana. Kama unavyojua Tarzan hapo mwanzo aliishi kama mnyama, kwa hiyo baadhi ya wanyama walikuwa wanamtambua Tarzan, japo ilikuwa ni siku nyingi, lakini hawakumsahau. Sasa ilikuwa ni mwaka 1888, European Power ilikuwa imeshika mamlaka fulani kama ukoloni, na hapa walikuwa wanafanya biashara fulani ya watumwa, na biashara hiyo ilikuwa pamoja na ndovu pamoja na kusafirisha magendo. Kwa hiyo hili jambo lilileta vita kali sana, kwani kila mtu alikuwa anaigombea ardhi ile baada ya Waroma nao kulitaka lile eneo. Sasa bwana kingine, chifu wa kijiji kile akasikia tetesi kwamba yule jamaa ambaye alimuua mtoto wake kipindi kile amerudi na hawa jamaa, basi wakamwekea mtego. Wanajeshi wale walifanya mashambulizi, lakini cha kushangaza ni kama vile wamefanya kazi bure, kwa sababu hawakujua kwamba wameingizwa katika mtego. Sasa kuangalia mbele hivyo, wanashangaa wanaona wale makomrade wa kikosi chao wametundikwa katika msalaba. Cha ajabu, wale askari wa msituni, wale watu pori pale pale wakaanza kuwashambulia, kwani walikuwa juu katika milima, wakawa na waangalia tu wale jamaa jinsi wanachokifanya. Ilikuwa ni mijitu ya porini iliyoshiba baada ya kutoa kichapo kikali kwa wale wa Roma. Sasa yule chifu ambaye ni mfalme wa watu pori akajitokeza live na kumfuata yule mkubwa wa kikosi cha Waroma. Naelewa kwamba
nyie wapumbavu mnakuja kutufanyia mambo mabaya huku ili kufuata hizi diamond. Kwa hiyo nakupa kazi na kuahidi kukupa madini mengi sana ya diamond kama ukiniletea Tarzan akiwa hai mikononi mwangu. Baada ya yule askari kufikisha taarifa zile kwa wenzio, ikabidi kiandaliwe kikosi kingine maalum cha kwenda kumkamata Tarzan popote alipo. Tarzan akiwa na mkewe akiwa pamoja na yule jamaa mwingine wakawa tayari wamefika Kongo, katika kile kijiji ambacho Jenny alikuwa anafundisha kipindi kile alipokutana na Tarzan. Sasa ilipofika mida usiku, tayari kile kikosi cha Waroma kilikuwa tayari kishaingia katika lile kabila na kuwaweka watu wote chini ya ulinzi. Chifu wa kabila lile akaulizwa kwamba Tarzan yuko wapi, lakini chifu alikataa kusema ukweli kuhusu Tarzan. Wakati askari wengine wakifanya ukaguzi kumtafuta Tarzan, Tarzan akawa anapambana nao na kuwaua mmoja baada ya mwingine, lakini wale jamaa walikuwa ni wengi, kwa hiyo ikawa ni ngumu Tarzan kupambana nao wote. Sasa baada ya muda Mwamba akawa hana ujanja tena, kwa sababu tayari alikuwa ameshazidiwa maarifa na kuwekwa chini ya ulinzi. Jenny ambaye ni mke wa Tarzan pamoja na wale wanakijiji walichukuliwa kama watumwa kwa ajili ya kwenda kufanywa biashara na hawa Waroma. Sasa wakati wale Waroma wanaondoka, ghafla ule Mwamba Black akatokea na kuanza kuwashambulia. Mungu sio Asumani, Tarzan akapata uokozi kutoka kwa ule mshikaji, lakini ule Mwamba aliweza kumwokoa Tarzan tu, ila wale wengine wote walikamata. Sasa Jenny akawa ashagundua kwamba hii ilikuwa ni mbinu wa Roma, kwani kuna kitu anachokihitaji, na huo ndio kweli. Baada ya Jenny kukutana na ule mkuu wa Roma, akamwambia kwamba ni kweli sisi tunahitaji diamond, kwa hiyo ni lazima Tarzan tumpeleke kwa yule chifu kule porini. Basi baadaye Tarzan akiwa pamoja na baadhi ya wanakijiji ambao walibahatika kutoroka pindi walipovamiwa na Waroma, ikabidi wakae wapange mikakati maalum ya kwenda kuwaokoa wenzio, akiwemo pamoja na mkewe ambao wametekwa na Waroma. Tarzan akiwa na ule Black pamoja na wanakijiji wale akawa anafikiria ni mbinu gani ya kwenda kuwawahi hawa jamaa kabla hawajavuka ng'ambo. Wazo likamjia kwamba inabidi atengeneze kamba fulani ambazo yeye atatumia ni kama usafiri utakaomfanya yeye kuwawahi wale jamaa kabla hawajafika mbali zaidi. Na kweli walivyofanya vile bwana, wakafanikiwa kufika kwenye ile treni akiwa pamoja yeye na ule jamaa Black ambaye alikuwa amemshikilia kwa nyuma. Jamaa alishangaa kuwaona watumwa wengi wakiwa wamelundikwa kwenye behewa moja. Tarzan akaingia ndani ya behewa na kuanza kupambana na wale maaskari wa Roma. Walikuwa ni askari wa kawaida sana na alifanikiwa kuangamiza wote akiwa pamoja na ule Mwamba Black. Walifanikiwa kuidhibiti ile treni ya Waroma. Sasa baada ya kumkamata huyo Mwamba, ikabidi wamhoji kwamba nyie lengo lenu ni nini? Jamaa akaongea kwamba lengo lao ni kuwakamata watumwa zaidi ya 900 na hao ni kwa ajili ya kwenda kuwafanyia biashara, kwa sababu wanahitaji madini ya diamond ambayo kwao yana faida kubwa sana. Kwa mantiki hii huwa wanakamata kila kijiji watumwa ili waje kuwauza wapate hela za kwenda kuwanunua mercenaries kuja kuwasaidia katika vita. Baada ya treni kufika maeneo haya, Tarzan akashuka na kuachia wale watumwa waliokamatwa na Waroma baada ya kuwaokoa. Baada hapo ikabidi atumie shortcut kwenda kuwawahi Waroma, na walikuwa wameondoka na Jenny ambao ni mke wa Tarzan. Basi wakati wanaelekea, huyu mchizi Black akawa anashangaa kuona hawambuni wanakimbia, akashindwa kuelewa ni nini, lakini Tarzan hakutaka kuongea chochote kwani alikuwa ashaelewa bwana kwamba ni nini kimetokea, kwani anauelewa vizuri huu msitu. Sasa bwana, wakatokea sehemu fulani ambao Tarzan ndipo alipolelewa na akakutana wale ndugu zake aliokuwa nao. Wale gorila walimwangalia Tarzan kwa jicho fulani la hasira, kwa sababu kwa nini aliondoka kipindi kile bila kuaga, bila taarifa. Walikasirika sana na wakawa wanamsubiria Tarzan ili waanze kupambana kwa sababu aliwakosea sana. Basi baada hapo Tarzan akawa ashaelewa kwamba leo kazi ipo, akavua shati lake ili aanze kupambana na wale ndugu zake. Baada hapo Tarzan akaanza kuvuta pumzi kuonyesha kwamba naye ana uwezo. Mwamba pale pale akajibu, unatuvimbia sasa, leo nitakuonyesha. Kapiga kifua chake kwa hasira. Kila mtu akawa na mwai mwenzio kwa ajili ya mapambano. Ile pambano lilikuwa sio poa kwani gorila alishaamini kwamba mchizi ashawasaliti, kwa hiyo leo kitaumana leo. Kula chuma hicho.